pahali pako hapata fanya nini? Hapata onekana. Eh, sasa kama unakataa vya Mungu, ukishaanza kupingana na Mungu, mahali pako wapi sasa? Kwisha baba. Yaani hata mahali pako anasema, hata mahali pake ibilisi akajikuta kule juu mbinguni, amekosa vyote, amekosa kila kitu. Maana hata hapo aliposimama ni pa Mungu. Sasa kwa kumepingana naye, tafuta pa kwako, unapapata wapi? Hapapo. Ibilisi alipakosa. Pigwa. Akapigwa. Anapigwa. Pale msalabani walizipanga tena upya. Halafu akafanya nini tena? Akapigwa. Majaribu jangwani wakazipanga. Mimi ninasema akaja mjaribu. Akafanya nini tena wewe? Akapigwa. Kwenye ufufuo Yesu anataka kuzuia na penyewe likafanya nini wewe? Akapigwa. Na Yesu tena anakuja mara ya pili. Ninaweza nikajifanya kuzuia. Mawazo linawaletea watu ya kupinga pinga pale sasa hivi. Na penyewe litafanya nini wewe? Itapigwa. Na walio mgongoni kwake? Itapigwa. Ukimuona anaanza kupingana na mambo ya Mungu, mtie moyo, msaidie. Mwambie rafiki. Rafiki. Hata mahali pako hapata onekana. Itakachokushukia. Kwanza hapo uliposimama ni pa nani? Ha, unajua nilinunua plot. Ulinunua hii plot ya? Hii plot niinunua. Ni ya kwangu hii plot. Hapa uliponunua hiyo plot ilikuwepo ardhi. Ardhi ilikuwepo. Kwa hiyo ardhi aliyekuuzia aliumba. Hamna. Na wewe je ni yako? Hamna. Sasa hii ardhi ni mali ya nani? Ya Mungu. Alafu unajua mimi hiyo hewa unayopumua, unamwambia kwamba hata hewa hii unayopumua na yeye ni ya nani? Ya Mungu. Yaani hata mahali pako rafiki hapata onekana. Yani hata wakikuzika, wamekuzika mahali pa Mungu. Yani ukifa hata ukiona wamemuzika huyo muovu, basi tu. Lakini sio mahali pake. Hata hapo amekopeshwa. Ndiyo. Ili aje afufuke au unguswe. Na ndiyo maana labda Mungu akaona vema hukumu yake ya mwisho isiwe ya kuwakausha, hukumu yake ya mwisho isiwe ya kuwabanika, hukumu yake ya mwisho iwe ya kuwachoma kabisa. Sawa sawa. Tiki tiki. Kwisha, maana hawana mahali. Hawana nini? Hawana sehemu. Uwe majivu. Uishe. Majivu inyeshe mvua. Yes, na mvua iyayeyushe. Sio kuyayusha ya baki, sio mahali pake, iya kokote. Na iki ya kukota iyapereke. Na iki ya pereka ziwani. Na ziwani zio mahali pake. Ya jikine ya ende chini. Sawa sawa. Na chini zio mahali pao. Ya liwe na samaki. Na samaki sio mahali pake tumboni. Ajisaidie ya toki. Yani hata samaki unaambia umemula mwovu. Jisaidie. Sio mahali pake unu. Yani samaki na anajisaidie unatoka mu. Una mahali. Hawa wanawake hawa wako tofauti na sisi. Wanawake wanapenda kuongea kwa kutambiana kwa. Dada, hapo kwenu nyinyi ndugu yangu kitanda hicho. Basi, wewe yani kina ubao. Anaweza akamsimulia hata vile banyo kina ubao. Ukijidai kwenda kasi kwa juu, kichwa unatokeza ndugu yangu. Yani wanaweza wakasimuliana. Na wala wakiwa wao wenyewe wanaweza kuruhusiana hata mmoja kwenda kukagua kwenye chumba cha mwenzake. Ila mkiwepo wanaume wanaishia sebuleni. Wanaweza wakakagua kabisa kwamba una magauni mangapi, yameshopaje, imekuaje hivi. Wanaweza wakapeana wao. Sasa sikiliza, tengeneza ka kitu ambako mke akija kawe chanzo cha kukuthamini kwamba ikiwa huyu mwanaume aliamua kuchonga cha namna hii, kitongoji kizima awe wa pili kwa ajili yangu, alinithamini, na hivyo na mimi sasa nalazimika kumtii na kumpenda. Haleluya. Amina. Kini mwanamke akiona tu hata ulipotaka kumuoa vitu vya kwako vya kawaida. Hebu sema kawaida. Kawaida. Kitanda nacho tu cha kawaida. Mashuka ukanunua ya kawaida. Sebule nayo ya kawaida. Kila kitu ka kawaida. Na wewe mwenyewe ukawa mwanaume wa kawaida. Suruali zako nazo za kawaida. Mifuko imekaa ka kawaida. Kawaida. Yaani mwisho mwanamke anakuona huyu ni wa kawaida sana. Hata ukitembea mwisho anasema ninatembea kwa kawaida. Yaani hili ni la kawaida. Wanawake nataka aone. Amina. Ndiyo maana Mungu alipoumba
anatangazia wanadamu kwamba jamani, mazuri yote, mabahari yote, kila kitu nachokiona nilifanya vya pekee kwa ajili yako. Halafu Mwanzo 1:26 anasemaje? Alipokamilisha kuumba hayo yote, manini yote, ujue anatafuta kanisa lake. Yani hapo tunalitafuta kanisa. Tunalitafuta kanisa katika mawazo ya kujua wazo la Mungu juu ya kanisa lake. Ndio maana hatupaswi kumkosea Mungu.